mama nisaidie, sikufanye mbona naongea uongo. Kulikuwa na maafisa wa polio ambao walikuwa wanachanja watoto. Tukaweza kupata ripoti kupitia maafisa wa polio ambaye waliweza kufikia huyo mtoto katika nyumba ambayo alikuwa amefungiwa, na mahali pale ndio tukaweza kuona mtoto vile ameteswa mbele na hata sehemu nyeti ya siri. Kuna vinonda na maji natoka toka hapo chini, na tulipofika hapo ikafika mahali ambapo niliweza kuchukua hatua na nikapata ripoti mingi kwa wanakijiji ya kwamba huyo mtoto akienda choo, hiyo choo yake analishwa na huyo mama ambaye ni mama wa kambo. Na kupitia hapo, kufikia hapo ndio niliweza kuchukua hatua ya kuweza kupigia maafisa wa polisi, na waliweza kuleta gari kwa haraka. Nikaweza kuwekelea watu wote mpaka kwa stesheni ya polisi, na wakawekwa ndani ikiwa bado uchunguzi ya mtoto inafanyika, na tukaleta tena mtoto tena kwa hospitali. Kwa hivyo tukaona ni vyema washughulikie hiyo kazi ndio huyo mtoto aweze kupata nafuu. Mama alipoingia akatoka akamwambia asichape mtoto. Huyo mama kutoka akamuuliza mnamchapa mtoto afanya nini? Akasema mtoto amejiharia. Baada ya kumwambia mtoto amejiharia, huyo mama kutoka mimi kuchungulia anapea mtoto mafi. Huyo mama akamwambia siunge mosha, akamwambia siwezi mosha. Huyo mama kutoka akaanza kumpea mafi. Mimi kama mama wabisi mnasemaje kwa ajili ya hiki kitendo? Sisi tunalaani hiyo kitendo. Isikuje kufanyika tena kwa mama mwingine mzazi. Leo masaa ya saa 8 tumeweza kupokea mtoto ambayo aliletwa pamoja na kwa ushirika pamoja na officers polisi wa Bisil station, na mzee wa kijiji wakiandamana na mama wa jirani, wakituambia kwamba mtoto aliletwa ama amejulikana wakati ambapo polio inapeanwa. Mtoto huyu hakuweza kutolewa kwa nyumba na mama yake. Baada ya ofisa kuuliza kwa nini hajatolewa, wakati alitolewa tukapata kwamba ako na maumivu, ameweza kuumizwa kwa uso, ako na alama za kucha, vidonda kwa uso, amefura upande wa kulia kwa mdomo nje na ndani. Mtoto hajaweza kufungua mdomo wake kikamilifu. Kimwangalia mtoto tena unapata kwamba ako na human rights ama ameumwa, alama za mdomo, kuumwa kwa mikono, kifua na pia kwa mgongo, na kwa sehemu yake nyeti kuna ule ambapo kuna majimaji ambayo inatokea kule, na pia inaonekana kwamba ameweza kufinywa. Hatuwezi kusema kikamilifu kwamba hajavunjika kwa sababu lazima tufanye x-ray ya sana sana kwa mdomo ndio tuweze kujua kama mfupa ule umeweza kuvunjika ama kuko vipi. So sisi kama Bisil Health Center tunashukuru polisi kwa kazi ambayo wamefanya, wazee wa kijiji na haswa wale madaktari ambao wanapeana polio, kwa kuweza kutambua ama kujua kwamba kuna mtoto anafichwa, na wakati alitolewa tunapata kwamba ni mtoto ambaye amekuwa akiweza kuteswa. So tutaanza matibabu yetu, tutampatia madawa, tutaosha vidonda, alafu kisha baadaye tutamtuma county referral aweze kupata x-ray, labda CT scan, na daktari wa watoto ataendelea na matibabu. Tunauliza sheria iweze kufuatilia na mtoto apate haki. Asante.